Habari za huzuni zinatokea katika chumba cha habari. Msanii Ali B aaga dunia. Taarifa kutoka kwa kakake Mohamed Ramadan. Anadai kwamba Ali B alirudi nyumbani mchana na kusema kwamba anahisi vibaya. Akapelekwa hospitali kuu ya mkoa wa Pwani Makadara na ndio hivyo akazidiwa kaaga dunia. Pea Maria kazi wangu ya mjinezo. Sote hapa tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema. Akilini Maria. Maisha yetu ni magumu.